Stella imeenda kununua. Iko? Stella, nipe ni ring kwa sana. Stella, nipe ni ring. Oh. Umeshamaliziwa? Eh. Ni wanda. Guy. Na. Guy. Sasa timu ya kupiga nini kupiga picha nimeambiwa ni record na hata siji nini na record. Sasa. Sasa kuu naenda wapi? Ni record wapi? Record eh? Guy. Sasa hii ni record? Nani unrecord. Sasa simamisha, hebu simamisha nione. Mna kuko na matapi. Sasa nasimamisha aje? Lazima ifike chini. Eh. Sasa hapa nini nafanya? I'm not.